Mazingli kupiga tu baroda. Piga riu tukukate hadi mocha. Piga hata hapo mrazi ya chachiche. Piga chambi renga kwa mchango ina nare. Borio. Siwacha ni charge media yangu nitoke hiyo. Buda ndo sikuwe mrazi. Teketisho mpate hapa. Kapini mangiso. Leta blood clot tukupiga kidi. Tiang bani ya kibonga ni ya bugde. Babylon wakimuok tuko nayo. Ngora mbogi kau kona obi. Jaribu mbogi ujue si dikwara. Ah, hey, wate dikwara na nami ya medipi ya chanja. Wange fry. Ayiko ni chanja ni ujue isa ima ni ufaat. Mwiliwangu atashinda kwa mbua aje. I got a bad feeling about this. Buda, Nada. Jesus is Lord. Hey, put it in the gun. In the gun, you may answer. Think you can say. Ukoshu na fanya kazi. Even then, ukoshu wa. Ukoshu na fanya kazi. Hey, unajua kuda atasimu ni yako. Fanya kinyo unataka. Unajua stai kukauka, lakini wewe juu kivika kwa jaji umwambie tu anikumbuke mimi nataka kuomoka, unaona? Unajua kwa nini unaenda mbali? Unataka kujenga hii simu na nakwambia sisi hii kazi na hatujasomea na tukisomea je? Bado. Viti hapa, viti. Harakisha buda, unajua bado tuko na ka form. Lazima tufike ile form. Ninataka. Hey, ah!